wanchari ne baganda bange tucha waya waya mpola mpoleyo atenga anko Chumi aina show ngena kuzo mwezi tano omwezi ogokutano kupawa king kumuna kwao tuwentu mwabiyo king mitwale ebiri mitwale ebiri mitwale gumu na etebe mitwale atano tuwentu wagiri anko Chumi somo Steve ya yeah, man best of anko Chumi yeah. Most Steve show. Yeah. Atenda April na kuzomweza abiri mukaga tuwela bela kufieta la bonita ne mama Brighton live in concert lachi ne nyanga uri mukiriza nti dating zilina mmoto zilina era buli jong bawo no mention njagalo ko baza Delta TV mwebali nyo bambi nemu mbele nitu kutiketi njagabaga bati singa satu satu njakuwa njakuwa ma Brighton ya bagalo kumchimanya bachala banchi ustegira bali ya bagalo kujua pounds insindikia kubrenda au bagalo kujua pula mama Brighton live ku stage mja kuna tiketi za mwe actually nyizo utadawa no Tomanya. Uzo positive ha. Wiki japo tu nyingine mwezi guli. Ogenda bela busy. Ndio nyinyi mta bela busy bobo mpise. But nali agado gaba yo tickets. Tugabe. Za Mama Brighton. Ndio tu batwa kushimu tugabe ku tickets za Mama Brighton. Baba guli daban tickets. Bali ye mu America na ngala close. Gula tickets so just zigaba. Hei kati ugenda kumpa ile tutu tugabe yo. Ben nja kusiga ngala ngala yo. Chini ugenda kumpa ticket maker. Bende show yo basically liku chi. Kubanga Chumi wa igu watani kwa kuyimba. Bawandika amanya. Brenda ogena wandika amanya. Show yange. Ngenda kuzanya muzanyo go ku stage. Ngenda kuzanya stand up comedy. Ngenda kuyimba. Ate nyina no ebitone byengendo okolesa kubanga ebisale bisinga bampita designer abantu abamu. Nyina fashion zengendo okulaga abantu. Ekyo kubiri. Ate wangama no kungamba ino muyimbi gole kyo kuvebwe. Nyina muyimbi agenda okuvebwe. Yayimba. Akita vita milan, ita and run. Bamu ita. Iga, ita and run. Masimu mani nyonze, chena foka sinze kukumuleta. Ajawa hindi. Mpangu nabaza studio producer wani. Haima kagina kati. Iga, ita and run. Iga, ita and run. Kati mimi chukumuli, taa kata mumanyi. Mafoka sinze kucha transport uwe, ndamengu atuka. Nye ya mmanyi. Ila ya sanyuse nyongo. Amu itakia? Ambita anko Chumi. She's my brother. Sane is your brother? Yes, exactly. Sane kwa nako. Muisa mubi inji. Muisa mubi inji. Omlewa data force kwa kusimu tuwa ule kutikita. Yuku simu kama hello. Hello. Chechi ni wanga mene rejo suzi de. Amanya go. Oh, mkuji, mwana wafi. Ogambye otya bakunja batakunja miti. Anko Chumi ne alani kuluzi mbali na lero. Anko Chumi ya zingo lebe la sila ina kumanya. Na hini mjia kuzi jali musome ya TV ya mba. Oli kusome lo? Musome ya na hini. Asenga bambi la gara kuwa tiketi. Na shua antistar zibe lego ya mwendanga ni kubeta kwe. Mana, iba kati bambi la kuwa tiketi. Kubanga ze. Omutima ogugaba gwanzigwamu.
Atisa akatape kasigalao. Wala. Chumi donguza tiketi. Omutima gwanzi gwamu. Yeah, I was in the middle. I was in the middle. If you're calling call on TV, remove the TV back when you talk to presenters and events. I was in the middle. I'm going to get into it. If you're calling on TV call, call your neighbor. She's going to the your TV recording. Then you go talk. Yes,
Afu mamu ilo. Eri kumuganzi waza. Ekatwe. Ekatwe. Hello. Let's send a small basin and Malabu. Okay, I'm going to transport it. Yakuwa transport. Channel is a solo. Hello. I'm not going to see you. I'm not going to see you. I'm not going to see you. I'm going to see you. I'm going to see you. Mama Brighton kwa tiga. Ah, kwa tiga tiga mama Brighton ni. Nenga mugabi nini? Ya bila tiga tiga. Mama Brighton. Eh, na kuna mzima bila mungu ya mzima Denise, wangu na tiketi ya mama Brighton. Kame nasa na baga galibi hafu. Siba kulu, siba ato, siba na business, siba customer, fungu la fu. Nze mfungu yoku za Alan. Wama, wama. Atisi nze yomu tu, yebidi, yompako mtu walo. Kale, upakame upusimba hivyo ya ugizibo, naba kwa kwa kuja mshuwe. Aneo gambia, tinyo wangenda kasi. Church again, that woman. Temporary Tarusania. But no, Zanaki, yeah. And I know about Sania. Oh, don't we? Well, you know, quack, Agambye, a little Rana. Brenda, 12 is on Sania. Where is on Sania, Brenda? On Sania, what is Amaja Tetro Sania? What is in the Movida? Hey! Ah, amanya ne dobozi impitiwa Uncle Chumi. Okana okana bwe busemba eri abalala. Ati bwe kyakamba busemba atabale. Eh, lujja. Buli. Ari, yoga chike. Yoga chike ni yoga. Yoga chike ni yoga. Anaye msaji afumbo. Naye mukopi ne weje mwa ko kutulimia manzani yoga mkama wafi. Wewe wale nyo aja chovala jangala nyama silamu singa wa demokalu nchi singe la cha lule Brenda leto msani yoro Allah wakbar Allah ikn mamele wa nsimale Allah wakbar Ya Allah tuko Mbele ya wakilo kujia mshoyo Linda mkwano linda kutu papia Mbele Mbele Mwanti azizi za Na halu sabi kabulu unji Tawali na nswele ita Mbele Take off. Pounds in Sanua to not have been done with the ring. No, Papa, ring up a Malabi song. I never come over there and I got off fire to live there. Oh, no, man, I don't need up to Sabbath. Allah wakbar Allah wakbar Samuel. Sidam, you're not civil Sidam. Galuna faza bibi shina. Allah wakbar Allah swaitan la jin. Allah amina. Aha. Aje katoko taba tukushio yo. Tuwako orange na kuzwa mwezi. Ta no go kutaya. Sikiti kila zuri. Ne ana ndeme sana ulinga gamba. Mbako ora. Mbako orange na kuzwa mwezi. Ta no go kutano the best of all. Allah.